the treasury and what all discipline services, and our question is, why is it that all times whenever there is money supposed to be paid to the prison officers, the office with the mandate America, America, hello. Go on. Go on. Can you hear him? Hello, America. Hello, Cyprian. Can you hear him? America, America, Tony Pata. So madam anasema ati kila time ama jamaa akituongezea pesa lazima wanatusema for mungoje 1 month, 2 months ama 3 months ndo tuweke hiyo pesa, alafu awekangi doyote, wanaekanga kidogo kama 1k. Kama last time hiyo mwezi wa nane ilifaa tupewe 1200, alafu mi kama mimi nilipata 186 bob. So majamaa anauliza kama wanauliza kama hiyo pesa ya mashujaa, hiyo siku ya parade ya mashujaa yenye ilikuwa Bungoma, maafisa wengi walilia juu hiyo pesa walikata. Sijui nasikia watu walikuwa wanapata 15k, 20k, unlike majamaa wengine wa KDF walikuwa wanalipwa pesa mingi. Ishu ingine ya pili ni ishu ya uniform, yani like maafisa wanashangaa mbona wakubwa wa prison wanafaa combat, alafu sisi wadogo tunaambiwa tusifai hiyo combat. Sasa majamaa anauliza like, kwani uniform sinafaa kuwa same? Alafu ukifaa hiyo combat wanakushtaki. Hiyo ni issue ingine. Issue ingine ni story na housing. Like maofisa wengi hapa kwa kambi wanaishi manyumba zingine zinakaa bana. Inakaa refugee camp bana. Inakaa like sijui manyumba ni ya bricks, mabati ni ingine mbovu. Nyumba zingine hata zinanyesha. Alafu wakubwa wanapatanga house allowance mingi, unapata hizo manyumba za korofa wao ndo wanaishi. Story ingine ni story na hizi working conditions. Like matawa mingi hapa ndani, matawa mingi hata ukienda kamiti, tawa ni mbaya, unapata sijui matawa ziko na kunguni. Yaani zingine zinanyesha. Alafu ofisa akiingia huko hakuna kutoka. Baridi ndo hiyo, ukishuka wanakushtaki. Sasa majamaa wameboeka, ground ni mbaya, ground ni hostile. Alafu story ingine ni story na about hizi mabunduki. Like mabunduki mingi watu wanasema ati hizi vitu zimekuwa ovyo, zimekuwa fake, yani like zimekuwa ni vitu za kitambo. So majamaa maskari wanasema tunataka weapons zingine mpya, hatutaki hizi vitu ya kitambo ati sijui nini, tunataka vitu zingine mpya. Alafu kitu ingine pia majamaa anasema most inmates in most prisons are either in civilian dresses and those in uniforms are yote ime raruka. Sasa majamaa anasema na kuna pesa, nasikia kuna pesa imetengwa ya uniform ya wafungwa. Alafu huko ndani pia ati kuna kunguni na kuna pesa imetengwa hizo madawa za kunguni. Sasa majamaa anauliza hii pesa zimeingia wapi? Next story ingine ni story na about. Alafu majamaa pia wanauliza kama like kama wetu mbona kama hiyo pesa hiyo 4K ya juzi, mbona wakubwa Paulo Kimani, ni kama tumepoteza huyu jamaa. These guys must be living in very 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 bad condition. Paulo Samuel, yes. America, malizia, tunakupata vizuri, tunaelewa. Sasa majamaa wanauliza mbona wakubwa wetu waliwekewa hiyo 4K alafu sisi hatukuwekewa, alafu wanasema ati hakuna saikula. Sasa wanauliza wewe upata kitu bwana? Ah, wapi, sikupata mzee. Oh, you surviving? Tuna survive tu bro, unaenda mtaani kidogo, unakaa na mahindi, unasukuma maisha kidogo kidogo hivyo. Wengine majamaa wakifunga kazi wanaingia kwa nduthi. Lazima tu live imekuwa ngumu man, live imekuwa ngumu mbaya sana. Alafu wakubwa wengi kama ni chakula wao wanajipea. Nyumba mzuri wao ndio wanaishi nyumba mzuri. Sasa unashangaa bana, hawa watu wanataka tuishi yani. And you are the one who was supposed to take care of the prisoners. Sisi ma constable ndo tunachunga majamaa mkubwa. Hakuna hawa nakaanga tu kwa ofisi bro.
na ile story wanasemanga ati nyinyi ungana na au kamiti sugu muibie watu mpesa na nina, ni ukweli? Hello. Yes, right. I was asking you. Hello. Can you hear us? Hello, hello, Americ. Can you hear us? Americ, hello.